Cheki mberere imebeba hatko, nae kadere amekula patko. Buda tuko wera tunasere sere, mboka imeiva tukicheki mawezere. Tabia ni nazo ni za msafiri, mboga nasaka nazipata vihangiri. What kind of babare, step to my lane na kupiga bare dharari. Leo kulikuwa kungori. Leo kulikuwa kungori. Nikakuomba namba na wewe ukaniambia eti ushanipenda. Sasa sasa tumefika pale shoot, mateizi imekama through. Eh, unaweka gear 5, eh, unaweka gear 5 pale kwenye chupa boss. Wakali unakunywa bana. So hiyo ndio ilikuwa one of the reasons by that kushoot. Lakini setup ilikuwa place fit sana by this day and Las Vegas. Hiyo ndio ilikuwa my first time kwenda Las Vegas. Na niliona hiyo place ni noma sana. Sasa next time sasa pia mimi ndenda naomba ngeo so super kuruka. Niwapeleke huko tuingie tuitishe nyama. Niambia waiter, bring champagne. Yo! Hit me up on a reverse car, pick up your car, send me a peace call, me. Ni top tena hivyo ukitaka naweza sema tena ama tena na tena ni okay. Sasa leo tumekuwa na shoot manze, lakini things imeenda vinya tu kwa tunatarajia, lakini maybe ni God amefanya hivyo. Lakini mimi nasema kivyangu vitu zingine ni utoi. Kuna mse fulani juu amekuja ameko extension huko, amebaki juu tumechu baki juu tumechujwa baesa. Tukishoot tunakuanga na challenges kama za scene. Ka leo tulikuwa na shoot, yeah, the scene was awesome, but at the end of the day kulikuwa na watu bado walikuwa wamesumbua, which inakuanga kwa scene. So as a videographer and a producer, you should expect some things not to work out as you expect them. Yeah, and pia kukuwa na the best crew inasaidia sana, like kazi yako ikui most. So basically ukwange na tu na the best team na wase wenye wana cooperate na wewe na wanakujua in a deeper level. As in, saa zingine kunaweza kuwa na issues na emotions, kuna watu wanaweza wanaona wabeba ujinga, but wale watu wenye umeshinda kufanya kazi nao, trust me, hawezi kuchukulia hivyo. Zalo imekuwa siku ngumu. Toka hapa tukiwa kuandaa hivi tunaenda shoot, tumerudi mguu tumepigwa na vumbi mbaya, shoot imehata. Unasikia wasio kucheka huko nyuma? Yule ngori tumeona. So tunaenda shoot rai na leo. Saa 4 asubuhi. Eh? Ilikuwa ngori. Anyway, mtu wote yako na shoot. Story kwanza ni kuwe na budget ya madenge, mamdenge. Jua madem kuna vile watakuanguza. Wanawake ni vixens, wanaume ni victims. So as victims kwa hii story, ni vixens wakikam, mnawapiga tao, mnawapiga panchula, tao mbili, ama ile itaku? Production si rahisi. Na leo tume experience the hard truth in that. Tume do audio, ima tuteka wine, ima tuteka sacrifices mob. Then kukamu siku ya video, jama moja, ako na verse, apatikani. Na hindi wakuna hile kamera inaweza shoot video. Video poa. Jama apatikani. Na mpigia simu anza kuniambia, kuna shida ya rent. Anakaa kwa hao isifungwe. So najiulizwa. Akikaa kwa hii hao, rent itapatikana ndani ya hii hao. Si lazima atoke at one point, kwa nile isikuwe that one. Anyway, mwingine naye akalewa. Akalewa tu appointment ya kaanza kuvunja glasses za club. Video ka cancel. Lakini hata kabla hiyo story yote ni hii muziki iko na wasanii wa sita wanaume. Lakini kiwa kwa set, other than with dresses za kubwa na mdema tamu moja. Na kuna wasanii.
Na ngoma ni ya madenge. Na ngoma ni wa supu. Unaenda set? Huh? Ni masose kuruka. Ah, tuwa nipo yutu kama tuite Vixens. Vixens wakajitolea wakakam. Alafu sasa tena jama huyo limelewa akafuruga furuga ikakuwa ikakuwa. Watu walikuwa ngoja wakakam. So ikabidi sana afute option nyingine. By the time kufikia area ikakuwa morale ya video imeisha. Na kuna vitu wezi force sako production hiyo. Lazima uget watu in the right vibe. Ndio vitu ziwaka. Sawa. Unashika? Unless mtu analipo. Unajua analipo akwenye the right vibe akiona do. Artist ako on the right vibe juu ya creativity yake. Unaona juu ya passion yake, juu ya love yake ile kitu anado. So hopefully the next time tunasemana kuwa na shoot. Yo, I was on a call. Tufanya interview badaye. No worries bro. Tufanya interview badaye. That time itakuwa super kuruka. Itakuwa masose kuruka. Na ni director tu sema cut ama mimi nayasema cut. Cut. Kijana na cut manzi una cheki. Na wazo watoka huku wanatoka wapi? Hapo ndani tunaweka kabaisa. Sisi ni wale wasee, wale wasee. Hiki kombe si yetu. Welcome to Garage 254. The mechanic on this one. Kuna jamaa aitwa Camera Genius. Ndio na anaondra huko wala behind the camera. Yes I. Yes and love anytime. Cut. Ama Stacy. Stacy, Stacy. Ile ingia mzinga moja ama mbili? Hayo ni moja. Si mbili? Zero. In 750. Ile 800 grams. Ile ingia mzinga moja na maji 50 grams. So iko tu sawa. Ilikuwa peanut butter. Sino wale wa sasa huku kwangu vikombe ni kama hizi. Garage 254 kikuja. Kombe kama ukienda garage nyingine upewe kombe hii kutoshani hii sio huku kwangu majaribu ama kwetu eh cut irangi ya mzinga mzima send me a peace card yeah, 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 yeah. Anytime of the day you can drop by baby anytime of the day you can drop by on the mic zina tukubamba hapa tuko watu mbao hata nyama county kodhao nimetoka kwa hao kushangilia bao na bude sijakuita ujaze mao ukicheza na budget na hao umetoka nao tao huku tuna meza reject tunapoteza wallet hata six pack tunapata riches ndio maana jack ako pindi na amegora rache up in the club akaka some dance some girl akaka baba hai akaka I don't want to dance hit me up on a reverse car pick up your car send me a peace card me on your car anytime of the day you can drop by baby anytime of the day you can pass by hit me up on a reverse car that's how you want it a nigga what kind of fucking love you got from all your fucking necks you ain't the same change your features like your ass is google you got really thinking I'm solo so now you gon' serve it a nigga pride it and you get your guys everything I want y'all yeah. Know me drop this oh. Y'all them drop it down low them take it up slow baby down low them who know the feel with the vibe every day every night and we put in the club in the studio in the morning y'all I'm gonna go catch the new one. Tuna malisa na ngunga.